yende bauro ni sawa ekai nimuke vienda yani ya Kristo mwaseo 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 ndani tuongee ngai muvea nundu uone huo bisi wambe kuhotila na ni asia kwa bisi ngisi abunguwe lakini ula uwe na biti mbingi muno nuwa masinga ya vaa landie nda kwa asiati ni mama nye kanawe ngai asia Eli maito na kutembea ni mateti kila ni tematembea. Na kasi oka kasi ati. Amos 3:3. Na kasi okonga yusu wa kasi ya hii. Weweka, ndui na vina kamueli. Na ila tuwa kwata niye compassionate hearts hii. Wewe ata musonga kanamu yusonga. Kibuthia kikathela kana kikaendea. Kikathela. Nakalaka nini kati ya lete hii. Ye ndo mungu ovisi omundi. Wendriva. Kwa uko uwewe kwe makwani ukoka. Usembete. Tiwo. Kwa nduo uu ovisi uu. Wa minamie yana. Nili. Kwa kukule disemba. Lafune note li. Nili, tiwo, kwa nduo uu, nienda kwa asia, mwekembe na kiviki, obisi ni nguweva, obisi ni mwetia mbesa siya uo. Good! Koordinata wenu ni mukali, matabia marketi marikia, na ena ngoo ya kumwenda, na pate ngoo ya wenu. Baiki ndo kiende. Uwaka nativo, na inyue ana unamwa itu. Nikiingicha umu kwende kakwendwa. Tuikalevaya tuwete madhina maituo mbe na kwa ndi mutabi ondu kwenda tuiki tuiwanie kana tuwe manwe tuwe andi kwenda ni tetheyo kutila itila wate no kutila wate wendo wa masia wendo wendo wa masia wendo wendo wa masia wendo Kuniwe visa nundu ya bungu wongi. Kuniwe. Ni bungu elaba. Eneba. Ya guwako. Aya mungulika. Kwa nye nenda nye nakike visa ni. One by each. We be tend. Any video. Yesu mwana wa Ngai, oh
Osanaya, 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 Yesu mwana wa Ngai, Osanaya, Yesu mwana wa Ngai, Osanaya. Nikenda tulboya nundo amwe kutunenga obisi na kutunenga madam mutano niwo na nikenda inga munenga bina.